Okay, karibuni ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Director Designs. Huu ni mfano ambao tutaenda kutumia kutoa sauti chafu utazozisikia ndani ya hii voice. So bila kupoteza wakati, kama uja subscribe kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe, then like video hii, comment, share pia ili tupate wafuasi wengi. Okay, karibuni ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Director Designs. Huu ni mfano ambao tutaenda kutumia kutoa sauti chafu utazozisikia ndani ya hii voice. So bila kupoteza wakati, kama uja subscribe kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe, then like video hii, comment, share pia ili tupate wafuasi wengi. Okay, karibuni ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Director Designs. Huu ni mfano ambao tutaenda kutumia kutoa sauti chafu utazozisikia ndani ya hii voice. So bila kupoteza wakati, kama uja subscribe kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe, then like video hii, comment, share pia ili tupate wafuasi wengi.